Na jamii ya Waburji kutoka kaunti ya Marsabit wamefanya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa jamii hiyo nchini. Hii ni baada ya hapo awali jamii hii kuongozwa na Hasenani ambaye alikuwa kwenye usukani kwa takriban miaka 10. Hata hivyo mwenyekiti anayeingia mamlakani kwa jina Abdullahi Konte alimsihi Rais William Ruto kuitambua jamii ya Waburji na kuahidi kufanya kazi na kila mmoja. Na mkumradhi mtazamaji kwa itilafu hiyo ya